Yesu wa Kristo. Kali ya nene. Urithi. Ikai. Kuna watu ambao ni wajanja. Nekuli adu oke muno. Wakisha pata vile kumiandiko. Wana maje kile kuandiki. Wanga wa wanaigeuza. Makono wa makigaru na. Kwa sababu wanataka kujishikia kubwa kubwa. Toto maleta kwenye itereshi nene. Lakini uu mlimbaji anauliza hivi. No oyo mwini anaulia tere. Nataka kuongea imani tunaenda kwa ubatizo. Aenda kode tumbe tunazi kifa. Yesu alipobatizwa. Sisi afatilio. Alipelekwa jangwani na roho. Akitwaa wewe ile roho. Kwa siku ngapi? Viko 40. Mirokwena. Nili kilikuwa kinatafuta mwana. Nikija sana kio. Ni urithi. Ndigai. Alijulikana yeye wa biguni. Amelekewa na mama. Lazima arudi biguni. Na ndokija soka matendo. Lazima ateke na aridi ulimwengu. Ndokija ambao shetani alikuwa amekamata. Na shetani aje tete. Na alipobatizwa. Na wanafatika. Akaenda jangwani. Akajikuta mbele ya Yesu. Praise the name of the Lord. Tuna kile moshe. Atire. Wewe unaweza aminika. Wewe na uchuke moyo wako ukiwa jangwani. Wewe kuja mbele ile unaweza aminika. Na mimi hapo tena. Ukiwa kwa uchungu. Wewe ina wadu. Mungu anaweza kukuamini. Na kuyoke. Wakati unajaribiwa. Njiwa mbinguni. Chumo chake kilima kukima dutura matuwa. Loo alikuja kama njiwa. Loo ajuka hana katutura. Akamtua kwenye bega. Ajuka kinyitira kisina. Na ebingu ikafunguka. Mwani iguru liki hingoka. Ikasema hivi. Eki wate nere. Sauti katoka mbinguni. Sauti kima matuwa. Ilikuwa ikisema. Eki uga. Uyu ni mwanangu mpendwa. Niwe mwana wako wenye bega. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Haleluya. Amen. Yani Mungu alimuamini. Kaya kimuihoka. Huyu atapitia uchungu. Huyu ni kugelela nguo. Huyu atapitia msalaba. Huyu ni kugelela madhara. Huyu atapigwa mishumari. Huyu ni kuona mishumari. Huyu atanyweshwa unyongo. Osho, nani akumeni? Huyu atadungwa mkuki. Nani avute sana itumbo? Lakini ni mrithi wangu. Huyu ni ile ile yako. Ataacha amenishikia ulimwengu. Hebu tigewa tena. Ataacha ameniletea roba. Atigia tena hela roba. Ataacha ameniletea jeri. Hebu tigate hela cha. Ataacha ameniletea reverend. Yo me traigo ya na tu traigo.
kuaminika kwa masengenyo. Ni kuliko yoke kadhaini wa. Wakati unashtaki shetani si masengenyo. Hitiro la shuka shetani ile timati. Baba angalia. Kuna watu wanaombaa vizuri. Ebu ana ukute mtu akiwa ndani ya roho. Wanga ame ni tayari limoshelea na pia. Hata juzi walikuwa mahali. Mama ni marani hapo. Na walikuwa wanapiga. Na ni mara hora. Na ni napoa tu inose. Na nilikuwa kwa tishini. Ya ndio shia la maya ndio. Ya mwana bakiri. Ya nilele kwa shia la maya. Ya mwana mane. Na wewe Yesu wangu nitete. Na Yesu wako nitete. Lazima kabisa niaminike. Katika kanisa la Mungu anatafuta watu ambao wataaminika. Wakati wameinuliwa anasema Yesu. Mimi nitaaminika. Wakati wanafukuzwa kanisani. Wanasema yes Jesus. Urithi wako inatafuta. Atiniga ile kule rasalio. Ndio maana Yesu alipeleka jangwani. Yesu twaliro wewe. Yaani mapepo ikamteka. Kama kimoya. Roho akambeba. Roho akimakuwa. Peleka jangwani. Akimo tena wewe. Maana aliaminika. Nitona ni hoke kile. Jehova akasema huyu mwanangu mpendwa. Jehova chuma ni mwanangu. Nipendezwae naye. Nikenaje wewe. Usikizeni. Nikenie. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tunaenda kwa ubatizo. Turadhi nifatidie. Wewe ambaye unaenda kubatizwa leo. Wewe unadhi kufatidia mbodhi. Na wewe ambaye ulibatizwa. Na wewe ufatidhie. Wakati umepitia ugumu. Kitulie wangele roho. Shetani akakuonyesha. Shetani akakunia. Sio hiyo hiyo kanisa ndio baya. Kanisa ni ocho. Na badala uambie imeandikwa. Na hapo wewe shetani kwa sema ni kama nilikosea kubatizwa. Atira kanenda etirie kufatidia. Wakati nilikuwa nakubatiza Pastor Jerry. Niliyafatidhia Pastor Jerry. Walikuwa yeye na wafurugo. Na kesho niliwapeleka kwa moto saa 12 asubuhi. Achapata wala zina sarasia roshine. Mapema. Tena mwana wakitoka kwa usingizi. Akimatoro. Nikawapeleka kwa moto. Akimatoro roho. Bwana Jeria alikuwa ananiuliza kwani? Jeria Jeria. Ni nani gani? Ino nayo ni ile kwa wewe sikia hii. Ni ndio ndio wewe. Saa 12. Zina sarasia roshine. Hii ni gani? Ino ni ile kwa. Nikamwambia ni ya roho. Ni ya roho. Kwa sababu ilikuwa ni ya urithi. Sasa mtoto wako yuko. Ndio maana yako vile alivyo. Lazima angezaliwa asubuhi hapa. Hapatikane amezaliwa. Nakaria shereto.
mo velo wamupiga asubuhi wamupiga mchana walikonfusiwa wana alizaliwa mapema praise the name of the Lord. Ndio maana akipandishwa jangwani wana anasema hapana. Nilisikiza Sunday alisema hii. Aingia Sunday. Yeye nilimuita nikamwambia wewe ulijipeana watu. Sasa wewe ndio haingia tu. Na kweli wakati nilimwambia hivi. Na kuelewa uko. Hata kama wanatupa mishale wanatupia bali. Hauna koroma ikaja miguu mimi kaja ya konene. Bwana Yesu atakate hiyo hadi. Wewe utaletea urithi. Wewe ni mtu tena igai. Wokovu ni urithi. Hauna kile igai. Tumerithi kutoka kwa Kristo. Ni tumaita kama kwa Yesu. Na tumeurithi ndio tuingia paradiso. Tumaita kiburi ndani ya urithi. Kuingako mtende ni waikai. Wacha chuki ukiwa kwenye urithi. Mbona ndio waikai? Wacha kujipenda. Piga kuieta. Mungu anatafuta watu ambao. Kayana sabia basi. Watasema nitatetea urithi wangu. Nitapata tena igai yako. Naona mtu akidawi wa chamba. Atendo magai wa mgota. Hata anachukua panga. Ona yana roho hiyo. Sasa Reverend kwenu kuna watu wanachukua panga. Nikulia tu moyo wangu rufaka. Kwetu watu wanashukuliana bunduki. Kwetu moyo wangu ameshika. Ndio mtu akifyetua ngombe inagawika. Ningeona aho radi zazi moyo wangu. Moyo wangu. Ishinishe chako wa. Praise the Lord. Amen. Kwetu hakuna kupelekana kwa chifu. Mtini mtu ana nashifu. Ama kwa mzee wa kijiji. Kana kwa mzee wa wangu. Saidi walianza hiyo tabia. Nende mapi niliogua. Kwa sababu mioga ziliingia. Ni todo kwa yale waiki. Zikakoza kutetea urithi wao. Kiagabu tetea lakini mwanzo ule ndoka pereje hii na hata ukienda ndani kabisa na ukitonya mwana makelia hata wajui logi ni nini wanamatie mafuta mekugate leo wanajua wafunge shuka omote meza shuka na wafaye nyamuga mekile nyafoga matetele urithi wao matetele igairia shuke ya K47 na kidoto tuwa matita ya K47 na kidoto tuwa wanajua enda kukini tatu nanyata igawa nini anafote ile kubo akano mene na kini ya kusatu wanamuida usipa osoba kama kama tuko mila jamaa hezi ya kalana osoba kama anatetea urithi. Kulikuwa na mzee mmoja, nikimaliza na maliza. Kone mzee uliomwe akili kile. Nilikuwa nahubiri katika kitabu cha Mathayo. Vipi waifu kulia Mathayo? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Hapo nne. Mathayo kwa Biblia inya. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwishowe akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu amuru mawe haya yawe mikate. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akajaribiwa. Akijaribiwa. Tunaenda paradiso. Turadi paradiso. Tunaenda Jordani. Turadi Jordani. Tukitoka Jordani. Toma Jordani. Tukipandishwa mahali nyikani. Wana watu wa roho leo hivi. Utakaa aje? Owe karate. Wewe utasema nini? Okubate. Yesu alisema. Yesu akiruga. Imeandikwa. Ni kuandikito. Mtu hawezi akaishi. Mtu dagetora tu. Kwa mkate tu. Na mkate wiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenena. Unakuta watu wengi wanabatizwa. Rakora kugima patidio. Wakiwa na passion. Mali na ohinya. Wakiwa na moyo. Na Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakiwa na roho. Wewe na roho ya kutumikia Mungu. Wao tukatera. Lakini wakati ataenda jangwani. Na adi wewe nini? Nasema sasa
Mwona nakosa Sundays. Mwona miaraga kukaka. Ata sasa kujami. Mwona daroka. Kama ombi akuchi. Mwona doka kama hawa ya. Sababu anapitia sana. Mtoto ni rahe toki. Kwa sababu yeye ndio ameonewa na dunia. Mimi ronde roho mwona ni. Ngoja wakati. Nini unile hii. Ukisha batizwa. Hakuna mafatiki. Hakuna maji ingine. Sile mai maji. Hakuna damu ingine. Sile baka meju. Praise the name of the Lord. Iwewe sasa usimame. Iwewe roga me. Ili Jehovah kutete. Ninakuombea neema leo kwa jina la Yesu Kristo. Urithi wako, urithi wako ikaidia ku. Ni wengi wanaoitafuta. Ni wengi wanataka watu tokee. Ni wengi wanataka watu. Si ati wachukue. Waweke kando. Praise the name of the Lord. Ukiona tu wazima. Uko kwa barabara. Wako na huduma ndani yao. Lakini walinaswa. Wakawekwa shushokora. Magetuwa shokora. Wakabebeshwa mizigo. Magekuidia meligo. Waende kwa takataka. Magadamadiku takataka. Wajipake oi. Magime hake moi. Wachome tairi za gari. Masile tairi za gari. Wafute iyo moshi. Magine gada magushepe. Yalikuwa mafuta yao. Nenada matuike maguta. Ili wasitete ulini. Nenada matetelele. Ili wasifikanie. Nenada matiga kinya. Kama kuna roo. Kono kwenye roo. Kama ile kusukuma. Asoko mdime kia. Kwa jina la Yesu Kristo. Haina uwezo juu yako. Lazima uashiriwe. Na walio kamatwa. Na tabiri waashiriwe. Kwa jina la Yesu. Vini wale tole ya Yesu. Ulikuwa na mzee mmoja. Kwa ni na mdhuri yomwe. Huko kwetu. Kukwao. Alikuwa mwanajeshi. Ali mwanajeshi. Alikuwa anaitwa Ole Saraja. Etabo Ole Saraja. Huyo Ole Saraja. Ole Saraja osho. Akataka kujaribu vijana wake. Akienda kongelea sana. Nafikiri roho yake ilikuwa imemsungumzia. Roho yake ni ya mwana gereza. Siku zake zimeisha. Kikosi yake ni dilete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo alikuwa anapatia kijana yake pisto. Akanegera kamwana pisto. Anamwambia elder uniletee 10,000. Akamwona ndio ndio hela kili 10. Na sasa kujua utatoa wapi. Na direnda kome nyako mtako. Ende ulete. Dionde here. Alikuwa anatafuta shujaa. Asana kia cha hapa. Na mtu wabaya naweza mridhi. Kana moto ulio kinga ya hapa. Sasa ni uwane na mimi mtoto ya askari. Nina nepone mwana wangu mtikani. Niende nikapore watu. Fuye kahorea tu. Anawekelea pisto hapo kwa meza. Akaigelea pisto meza hii. 10,000 na wewe mwanajeshi unalipwa vizuri. Kiliko mimi mwanajeshi na leo wega. Jana yake mmoja mkubwa. Mwanake wake na mwenene. Anaitwa Benjamin. Eta kwa Benjamin. Akachukua akiba ya akaenda mahali kwa barabara. Akifika farafara. Akajifalisha kimaski. Akilikira kimaski. Aona kinisa likinakuja. Na kanisa ni roka. Na imejaa watu. Na hiyo letia tu. Akasema simamisha. Akimbaro mamie. Watu wote chini. Atoze uma. Anataka teleki. Alenda giliko mi. Dereva wekelea. Dereva ingerera. Akamwekelea saba. Kimwekelea mmoja. Na wengine wakangelea wekelea. Asinge maki ingerera shia. Akambia mkeni. Akimera kirai. Wana ikajaa 10. Ika ikoni wali 10. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akambia yeyeni. Akimera tiyeni. Akaletea baba yake. Akimera fofa wako. Akambia mbio teleki. Kimwekelea giliko mi ishi. Hey, pisto yako. Pisto yako yeye. Ndiye akamuuliza umetoa wapi. Awarutako. Nimesimamisha gari. Daroma mia gari. Na ilikuwa ya Nissan. Merani Nissan. Namba plate ni gani? Namba ni shikana. Hii na hii na hii. Hiyo leo leo. Hiyo hizi 10K. Hizi ngiri 10. Yule baba yule mzee akabeba kijana yake. Mtunye ile kwa mwana cha. Akampeleka polisi. Akimotoa polisi. Kasema nimeshika kimwizi. Kimwana ndani kwa mshi. Hii gari. Aiita gari. Gari fulani. Na ile gari ina. Hiyo hizi pesa. Hizi pia. Yule driver ako wapi? Driver ako. Akatafutwa. Aviozo. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anene. Akarudishwa pesa yake. Pesa yake ni biashara. Mwizi kikaashiriwa. Kama shinge kile tu. Baba akakuja nyumbani na mtoto. Ndio kana mwana mshi. Ndio unaweza nifanyia hivyo. Atendao chukio. Akamwambia hapana. Hasha. Nitakupeleka kwa jeshi. Utwara jeshi. Maana nimeona wewe ni mwanaume. Mtoto ndio wewe mtoto. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kuna majaribu unaweza kupitia. Ndio kigara leo. Na hiyo majaribu. Na magalio basho. Ya kuimarishe. Ya kutumia roho. Ya kufanya uwe mkamilifu. Ifanye uwe na msingi. Mungu mwingine amebariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Kaja kora vile. Na akupende. Na akupende. Kupitia majaribu. Wae toki na magalio. Haikuji kukubaliza. Hata ukaga huko ni. Nakuja kukuweka kwa msingi. Mungu kama uko ndani wako. Nakuja kukutia foundation. Mungu kama umekiri na msingi. Bwana tukuzwe. Amen. Tutaondokea urithi wetu. Nitokuwa hela na wiki na kile tutomenye hela hii gaizi. Na tutabarikiwa na Mungu wa mbinguni. Na nitokuwa radhi mwanaika wa matendo. Jumatatu tutakuwa na mkesha. Mwezi wa Friday
hatutakuwa na mkesha. Tiga corona kesha. Bwana sifiwe. Amen. Ye, lakini hiyo Friday nyingine. No Friday weki. Tunaweza fanya kesha. Tunaweza fanya kesha hiyo Friday nyingine. Friday nyingine ni toa corona. Brother, na Virginia. Virginia. Wewe huko. Wewe kuwa. Hata sisi tutakuwa. Na hizo toa corona. Amen. Amen. Ye, kwa hiyo Friday hiyo nyingine. Friday yetu tutakuwa na mkesha. Toa corona kesha. Na tubarikiwe na Mungu. Tunazi Wakati watakuja kesha Friday next week but one. Wikiri ya keti geno. Amen. Na tutawambia wale watakuwa Murang'a pia. Kahoe la lema la kwa Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu Mungu ni mzuri. Toto kaine mwema. Hallelujah. Amen. Sasa nataka tuinuke. Tuanuke na magoro maito. Igu yetu. Na magoro. Basi. Areli reli Yesu mkosa kiki kiaga na fara. Umejaa vitu vya watu wameshaguliwa. Kuhuliki ya to iteshe dolesa. Yali hii kanisa ikuwa watu wameshaguliwa. Kanisa ino adode makoro masaguliwa. Yali kila mtu hapa wameshaguliwa ni nabii huyu. Atuwa makoro ya mwana. Huyu mbudiri. Oye nama uchi. Huyu mwombezi. Oye nama uchi. Huyu sugini wa kushikilia. Wako njite. Hini wa kuponya. Hini wa konya. Mbuni wapewe siri. Mshande mwezi. Unajua hapa ndio tunafaa kuletea watu wamefunjika miguu. Ha na utofatiko era tume mataka. Watu wamefunjika mgongo. Asio wale kitu mega uko. Mtu amekatwa hivi. Modotiretio. Ukiletewa unaelekea mko unasema nimerudisha hii ngozi. Unaona wale hero kaga ndashoke kwa. Na nimefuta hiyo alama ya kukatwa. Nenda. Hapo anapona. Akaona. Watu wale wameitwa na Mungu. Atolemete tumeka. Wamepewa uwezo. Mahetoni nya. Na uwezo unakuwa ndani yao. Na kinyama ndani wao. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Nataka kanisa la leo. Kanisa wa omozi. Lijielewe. Elimenye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uone wewe ndio umeitwa. Wewe umeitwa. Wewe ndio umeshaguliwa. Wewe ndio umesahau. Na mimi ndio nimeitwa. Yeye chete tu. Siku ya Ijumaa. Mzee wa Friday. Tulikuwa tunasema hivi. Tuelaga tungaga. Yule mtu alikuwa anaitwa Gideoni. Modosheta kwa Gideon. Kuna neno ambalo aliambiwa na Mungu. Kule chingo alionekana. Nenda wewe shujaa. Atiwadi wewe chapa. Shujaa wako. Faina wa shaba wako. Okoa Israeli. Okoa lokoa Israeli. Sasa wewe na video tuko na Ivasha. Wewe na aliyetu na Ivasha. Sasa unaruhusu mapepo inasema tunatafuta uhai wako. Wewe tekeli ate mkoma sisia bi. Wewe unafahamu kwa sababu sasa hata ukimtafuta na mimi kwa hapa. Ona mabwana nani eti ha. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tutawachanganya mapepo. Tuko tukalia kama Jehova kwa tutawachanganya. Baka washindwa watu ni wagani? Kinyamalivo atoe ni aliku. Hawa waombezi ni wagani? Kaya hoye ya kade aliku. Wale tunaenda ubatizo. Kini, tukomba pasta pale na mtoto akanyamaza na tangu dakika hiyo, amenyamaza kabisa. Hiyo ni mujiza Mungu ametenda. Haya, niendele kusema huu mtoto, nilipo mzaa hivi, alionjeka akiwa na siku saba. Nikalazwa district wakaona haiwezekani, nikatumwa Kenyatta. Nilipoenda Kenyatta, nikakaa huko. Mimi nikaona mtoto wangu, nikuaga anaga. Siku anaweza kuomba, siku anaweza kufanya lolote. Lakini nilikuwa, nilishika Biblia, jukua ninapenda kubeba Biblia sana. Nikashika Biblia, nikamwekelea. Siku ingine kwa kumuangalia, nikapata mtoto anapumua vizuri, mtoto anacheka, nikakaa huko muda wa kama miezi tatu hivi, lakini Mungu alimponya. Kwa ajili ni wengi tuliingia na wao huko Kenyatta, lakini walipoteza watoto wao. Nina ushuhuda juu, tangu nitoke huko huu mtoto hajawahi gonjeka, hajaishi kwa naibu mtoto. Alitiwa kazi siku ya Jumanne. Wakati alitiwa kazi Nairobi, kazi ya nyumbani. Akachukua hatu akaenda Nairobi na akauliza mwenye alikuwa na mwajiri. Akauliza gari namba 125.
akaenda mahali huko kwa Wamasai. Mahali alifika alipofika mwisho wa gari, akaambiwa tena aingie gari nyingine. Tena akaambiwa tena bado hajafika aingie tena gari nyingine. Wakati alitazama aliangalia kaona kunaitwa Kajiado. Wakapita Kajiado wakaenda mpaka msituni. Mahali aliambiwa shukia, akashuka na akapiga simu akasema amefika. Alikuwa na duka moja, akaambiwa kae pale atakujiwa. Akakaa dakika kumi tena mwenye alimpigia akamkujia. Akakutwa na wanaume wawili wako na rasta ndefu sana hata kuliko zile za mnasili, zilikuwa zimefika hata kwa miguu. Akawauliza, nyinyi mmetumwa ni mnichukue? Wakamwambia ndio. Wakateremuka mahali walikuwa wanaenda mpaka msituni. Wakafika mahali na haku wanaona hata nyumba moja huko kwenye msitu. Wakapanda. Akauliza hawa wanaume, ni nyumba gani tunaenda? Maana mimi sioni nyumba, naona mbali sana. Akaona kuna nyumba nyingine ilikuwa nyekundu iko kule mbali. Wakafika. Walipofika aliongea na yule msichana alikuwa amempa, wameongea naye kutoka huku. Nyanya alikuwa mzee sana, alikuwa amelazwa kwa kiti. Ndiye alikuwa anaitwa ili akamchunge. Yule nyanya hakuwa na macho. Hakuwa hata na vidole. Alikuwa na miguu lakini alikuwa anatembea na mikogojo. Akakaa chini lakini aliomba sana. Alikuwa anaita Mungu wa Jehovah Power. Anasema madhabahu ya Jehovah Power aweze kunitetea. Anataja hawa wachungaji wote ili waweze kumshikilia. Wakati walipokaa siku mbili, msichana akaondoka akaenda. Akabaki pale na wale marasta wawili. Na huyo shosho alikuwa ni mzee sana. Kazi alipoonyeshwa mpaka tanki mbili zilikuwa kule nje. Tanki mbili huwa zinapikiwa chakula. Na sio kwamba ni mbwa wanapikiwa. Akitazama aliona nyumba ilikuwa imezungukwa na makaburi. Makaburi haikuwa na misalaba, lakini nne ilikuwa imewekewa misalaba. Alikuwa anaomba kita Mungu wa madhabahu ya Jehovah Power. Siku moja huyo nyanya akamwambia, ni tabu gani hiyo unashinda ukiita wakati unaniosha na ukiniletea chakula? Akamwambia, mimi huwa naita yule Mungu ambaye namwabudu kwa kanisa la Jehovah Power ili madhabahu initetee. Akajaribu kupiga simu hapa kanisani. Namba ya yule mama Shiroyo ikapokea. Wakati alikuwa anaenda kuongea naye, shosho akatuma rasta mmoja. Wakati lasa aliingia yule, hata hawakuongea na mama Shiro. Akaambiwa, uliambiwa uingie huku na wakati uko ndani uzime simu, na simu utaiwasha wakati utaondoka kwenda kwenu. Akajaribu kupiga namba nyingi sana mpaka za mchungaji. Namba ilikuwa inaingia kiwa huko. Ilikuwa ni namba ya chairman wetu mama Nyambura.
kumwelezea vile kunaendelea. Akamwambia namba ya mchungaji yengi, lakini mwambie tu anikumbuke kwa maombi. Alikuwa anasema wakati atatoka pale mahali akiwa na amani, atashukuru Mungu sana na atatoa ushuhuda. Mnaona yeye huwa asimami sana kushuhudia, kwa sababu huwa anasimama tena anatetemeka. Jana tena yule mrasta akamuongelesha. Yule mrasta moja akamwambia, watu wengi wakija hapa hawaondoki wakiwa wazima, nitakuokoa. Alikuwa ni Mkamba lakini alikuwa anaongea Kikuyu kidogo. Wengine wengi walikuwa wananena makabila tofauti. Yule rasta akamwambia atamuokoa na kutoka chaka pale hapo. China mwana ya kutuzi. Hakupa, hakulipa hata nururu. Lakini yule rasta alimzindikisha usiku akampatia nauli ya 1,000. Kufika hapo Mungu ambariki. Mungu ambariki. Amen.